Dog TV ni idhaa ya Kiswahili ya Kiswahili nisikia roho sikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin. Hatuna budi tena kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada rehema na amani zimeendea kiongozi wa umma Nabii mtukufu kipenzi chetu furaha yetu mboni yetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu nyumbani mwake na masaba zake na Uislamu wote watakaojitahidi kumfuata na kumwiga kwa tabia njema mpaka siku ya kiyama Allahumma amin. Na ndugu zangu, kama tulivyokuwa tumeahidi katika kipengele chetu cha kwanza tulizungumzia kwamba Yohana 3:16 haijathibitisha kwamba Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Ila kwenye mada yetu ya pili tukasema kwamba tutazungumzia uharamu, ubaya, kosa la mtu kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama Mungu ana mtoto. Maana tulipokuwa tunasherehesha aya moja ya Qur'ani ambayo Mungu akiambia lam yalid wa lam yulad, kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, na kuwa hakuna anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo licha Mwenyezi Mungu hafanani, na ndio tukaonyesha kwamba Mungu hakuzaa. Sasa wale wanaosema kwamba Mungu anaye mtoto, kigezo hicho wamekitoa wapi? Maneno haya wameyatoa wapi? Kwanza nitaisoma aya moja ya Qur'ani ili kwamba wale watazamaji wasikilizaji wapate sehemu kwa kuweza kutuelewa kulingana na maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana tumesherehesha aya moja, Mungu akatuonyesha kwamba hii Qur'ani imetutosheleza na Qur'ani ni nasaa na Qur'ani ndio mawaidha. Kwa hiyo tunapokuwa tunakutana jambo ndani ya Qur'ani, lazima Muislamu atosheke na kile ambacho amekiona ndani ya Qur'ani. Na pale ambako nitakuwa nimetua, pale ambako nitakuwa nimeweka nanga katika mada yangu, basi yote ambaye atakuwa na kigezo katika kuweza kusaidiana nasi katika Qur'ani, basi tutamwomba aweze kutusaidia naye vile vile ili kuweza kupata mwangaza katika jambo hili. Maana mada iko pale mbele inasema uharamu, ubaya, kosa la kusema kwamba Mungu anaye mtoto au kusema kwamba Yesu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Sikieni kisi Qur'ani vitambia katika sura Al-Kahf, Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura yake ya 3 na 4 anatuambia wakae humo milele. Yaani ni sura ya 18 aya yake ya 3 mpaka 4. Wakae humo milele na kiwaonye wanaosema Mwenyezi Mungu ana mwana. Kwa Qur'ani imekuja kuwaonya wote, kuwashauri wote, kuwahusia wote wanaosema kwamba Mungu ana mwana. Kwa nini? Kwa sababu chimbuko la kusema kwamba Mungu ana mwana sio maneno ya Mungu kusema kwamba yeye Mwenyezi Mungu anaweza kuwa na mtoto. Na waliokuwa na kauli ya kusema kwamba Mungu ana mtoto wamepatikana katika sura ya Tauba, ni sura ya 9 aya yake ya 30 mpaka 31. Sikieni Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, baada of billahi na shaytanu rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sura Tauba, Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya yake ya 30 mpaka 31. Baada of billahi na shaytanu rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inasema hivi, na Wayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo kauli yao, kwa vinywa vyao wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu anawaangamiza wanavyogeuza namna gani hawa. Kwa hiyo anaposema mtu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, basi ile kwamba kuna kitu anachokigeuza katika maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mungu anasema kwamba wote waliosema hayo maneno wameyaiga tabia ya watu waliokufuru. Na kama mtu alikufuru, maana ameiga ni tabia ya ibilisi. Sasa huyo alisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni nani huyo alisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Ili kwamba nikana kwamba wote wanaosema kwamba Mungu ana mtoto, iwe kiwazi ya kwamba wameiga maneno ya watu wabaya ama watu wapotevu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo aya ya 4 mstari wake wa kwanza inasema hivi, kitabu cha Biblia inasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani,
ili ajaribiwe na ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Kwa ibilisi ambaye ni mjaribu kwenda kumjaribu Yesu, anasema kwamba alipomwona Yesu huko jangwani, alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mikate haya, mawe haya iwe ni mikate. Kwa mtu wa kwanza au kiumbe cha kwanza ambacho kimetutangulia ni ibilisi katika viumbe sisi wanadamu. Ibilisi ni wa kwanza kupatikana kabla sisi wanadamu. Na huyu ibilisi alimjua Yesu zaidi, lakini amesema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Maana ibilisi alijua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa wanaosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wameiga kauli ya ibilisi. Na baada ya ibilisi kusema haya, katika Marko 3:11. Marko 3:11 inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Kwa mapepo wachafu walimuita kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa mafundisho ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu imetoka kwa mashetani, imetoka kwa mapepo wachafu. Na ndio maana ukisoma katika Mathayo 16 aya yake ya 20, Yesu alipouliza wanafunzi wake katika 16:18, Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na katika hiyo aya ukienda 23, Yesu akageuka akamwambia Simoni Petero, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo, maana huyawazi ya Mungu bali yaliyo maagizo ya binadamu. Kwa hiyo Petero kwa kumwita Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, Yesu hakumpongeza, akamwambia kwamba wewe ni shetani, kwa sababu huyawazi yalikuwa ya Mungu bali ya wanadamu. Na ndio maana mashetani walisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa anayesema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hayo mafundisho ameyatoa kwa mashetani, mafundisho haya ameyatoa kwa mapepo wachafu. Ndio maana Qur'an imekuja kuonya wote wenye kuwa katika njia ya shetani, ili kuwatoa katika giza na kuwaleta katika nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Uislamu hatunaga imani ya kusema kwamba Mungu amezaa. Haiwezekani mbuzi izae, haiwezekani nguruwe izae, mtu azae, Mungu naye awe na sifa hiyo ya kuzaa. Ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa uumbaji. Mwenyezi Mungu kazi yake ni mwenye kuumba. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwenyezi Mungu ametakasika katika ubora wa kuumba. Kazi yake Mungu ni kuumba, ametuachia kwenye kuzaa sisi binadamu. Kwa hiyo unaposema kwamba Mungu ana mtoto, unaposema kwamba Mungu amezaa, moja kwa moja utakuwa umemkosea, moja kwa moja utakuwa umempa mapungufu. Ndio maana tulisema kwamba unaposema kwamba Mungu ana mtoto lazima umpe anemfanana. Na ile hali alituambia kwamba walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani ya kwamba yeyote yule ambaye atakayesema kwamba Mungu ana mtoto, basi elewe kwamba anakata tiketi ya kwenda motoni, kwa sababu haiwezekani Mungu ajifanyie mtoto wakati yeye mwenyewe alikuwa na sifa ya uumbaji. Na ndio maana Mungu alisema kwamba mtanilinganisha na nani na kujisawazisha naye ili tuwe sawa sawa, katika Isaya 45:46 yake ya 5. Mungu anasema mtanilinganisha na nani ili tuwe sawa sawa. Kwa unaposema kwamba Mungu alizaa, tayari unampa mlingano, unamlinganisha na binadamu anayezaa. Sijui kwa kuzae inabidi mtu apitie prosedure hii, nifuateni vizuri. Mtu ili azae, kwanza inabidi apate mwanamke, baada ya kupata mwanamke afanye naye tendo la ndoa. Akifanya tendo la ndoa, basi mwanamke anapata ujauzito, anazaa. Mariamu anamwita Yesu kwamba ni mwanawe, na Yesu anamwita Mariamu kwamba ni mama yake. Alafu Mariamu, Yesu anamwita kwamba Mungu ni baba yake. Sasa kama Mungu ni baba wa Mariamu, Mariamu na Mungu wataitanaje? Maana moja kwa moja Mariamu atamwita Mungu kuwa ni mume wake ama ni sheria wake. Jambo lisilowezekana. Ndio maana Mungu anasema mtanilinganisha na nani ili tuwe sawa sawa na kunisawazisha naye. Kwa Mungu halinganishwe, Mungu afananishwe, kwa sababu amejitosheleza katika uungu wake, katika uumbaji wake. Kwa hiyo tuepukane na maneno ya kumfananisha Mungu na binadamu.
kwa sababu yeye ni muumbaji, wala yeye sio mwenye kuzaa, wala yeye sio mwenye kwenda kwenye maternite ili apate mtoto. Kwa ukimpa mtoto lazima umpe mke, ukimpa mke inabidi umpe ndoa, na ukimpa ndoa utakuwa umemweka Mungu katika mapungufu. Kwa hiyo nadhani ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji wenye Dag TV1, ni kwamba mada yetu iko hapa kwenye channel yetu, na kama utakuwa na dela kutaka kuuliza kupitia haya tunayoyasema, uharamu wa kusema kwamba Mungu ana mtoto, ubaya wa kusema kwamba Mungu amezaa, basi ila kwamba maandiko yako hapa yako wazi, nimekusomea kwenye Biblia, nimekusomea kwenye Qur'an. Usipoamini Qur'ani naamini kwenye kitabu chako utakuwa umepata reference, na kuna aya ambayo Mungu amesema kwamba Yesu ni mtoto wangu. Maana ziko aya wanazitoa Wakristo, na hizo aya katika kipengele cha kufuata tutakwenda tunazizungumzia moja baada nyingine. Mfano katika Mathayo 3:16 kwamba Yesu baada kutoka majini, tazama mbingu zikamfunikia, sauti ikatoka kule juu mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Kwa maneno haya nataka tu nikumbushie katika udogo, ili katika kipengele cha kufuata mpate kunielewa nini tunakusudia hapo. Wanatuambia Yesu alipokuwa amekwisha kubatizwa kutoka majini, akamwona mbingu zikamfunikia, akamwona roho inashuka kwake kama hua. Tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Wakati ukisoma katika Yohana 5:37, Yesu anasema, Mungu alinishuhudia, sauti yake haijawahi kusikika wakati wote, wala sura yake haijawahi kuonekana. Kama sauti ya Mungu haijawahi kusikika, ni sauti gani iliyotoka mbinguni ikausema tena kwamba huyu ni mwanangu mpendwa? Contradiction dans la Bible, victime d'une mauvaise interprétation de la Bible. Kwa unaposema kwamba sauti hiyo ni ya Mungu, na Yesu amekataa kwamba sauti ya Mungu haijawahi kusikika, moja kwa moja unakuwa umetupatia mapingano rasmi kwenye Biblia. Lakini nakwambia kwamba ungana nasi katika kipengele cha pili, tutakufahamisha maana ya maneno haya na kwa nini yamewekwa katika kitabu cha Biblia. Niseme tu tukutane na wewe, usitoke kwenye channel yako, namba zetu ziko pale mbele yako, uweze kuungana nasi. Kwa hiyo share na kulike na usubscribe, ili upate mada yetu katika muda unaofaa na muda unaotakikana. Wa bila tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dug TV1, ni idhaa ya Kiswahili, ni Kiswahili, ni sikia roho, sikia.